Hi everyone, my name is Ruby and welcome back to my YouTube channel. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza na namna ya kuapply Bentonite clay kwenye nywele zako. Bentonite clay ina faida nyingi sana katika nywele. Inasaidia kutoa uchafu, kudetoxify nywele zako, kutoa mba, kufanya nywele ziwe soft na kuzi-strengthen. Kwa hiyo kama unaona nywele zako labda zina mba, unapata miwasho au haziingizi products kwa usahihi na products unazopaka hazifanyi kazi, basi ni vizuri ukatumia Bentonite clay at least mara moja kila mwezi. Kwa hiyo leo mahitaji yetu unachotakiwa kuwa nacho ni Bentonite clay, apple cider vinegar na any liquid of your choice. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, naeka Bentonite clay yangu kwenye kibakuli. Nimeweka vijiko takriban 4 kulingana na urefu na wingi wa nywele zangu. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuweka kiasi ambacho kiko sahihi kwake kulingana na nywele zake. And then hapo naeka apple cider vinegar. Hakikisha ni organic apple cider vinegar with the mother. Sio zile apple cider vinegar za kawaida. Hii hakikisha ni ile original kabisa with the mother. Kwa hiyo nimeweka kidogo vijiko kama 4 hivi kwenye hiyo clay yangu, nimekoroga. Naongeza na liquid nyingine. Kama mlishaona ile video ya last time, nilitengeneza onion and ginger juice. Kwa hiyo ile onion and ginger juice ilibaki, nikaweka kwenye fridge, ndio na mix tena kwenye hiyo Bentonite clay yangu. Kwa hiyo nakuwa naitumia kwa pamoja kwa sababu onion and ginger juice ni nzuri. Kama hujaona video ambayo nilikuwa natengeneza onion and ginger juice, nitaacha link hapo chini kwenye hii video, itakupeleka straight kwenye hiyo video kutengeneza onion and ginger juice. Kwa hiyo nimemix hapo, kama unavyoona una mix taratibu. Hakikisha mchanganyiko wako una mixika wote ili upate ile smooth paste. So hapo niliweka maji mengi kidogo. Hiyo onion juice niliweka ikawa nyingi kidogo. Kwa hiyo paste ikawa ni nyepesi. Ikabidi niongeze hiyo clay kidogo ili paste iwe nzito. Kwa hiyo nikaongeza clay na hiyo ndo the end product of the clay. Kwa hiyo hapo nikawa na apply kwenye nywele zangu. Nimeanza kuzispray na hair tea kwa sababu zilikuwa very very dry. Sijachana nywele zangu wiki nzima. My bad. Sijachana, nilikuwa nimezibana tu on a bun. Kwa hiyo hapo zimeshrink, zimechoka, make sijazishika wiki nzima kusema kweli kwa sababu I was very very busy. Kwa hiyo ndo nikasema okay, kwa kuwa sijazifanyia kitu chochote this week, basi subiri nizidetoxify. Kwa hiyo ndo nimeziweka kwenye section kama unavyoona hivyo. Nimeweka kwenye section 4, lakini nikawa nafanya kidogo kidogo ili kuhakikisha the clay imeingia kwenye nywele, kila hair strand imepata the clay. Kwa hiyo ndo kama hivyo, na spray kwanza na hair tea kwa sababu zilikuwa dry, na zihydrate kwanza, alafu nimepaka hiyo clay kama hivyo mnavyoona. By the way, my hair is very healthy kama mnavyoona. Tangia nimeweza kufuga nywele, hii ni mwezi huu wa 11 ndo nafikisha miaka 3 tangia nianze kuwa na natural hair, healthy natural hair. Kwa hiyo hapo zina miaka 2 na miezi kadhaa. Mwezi wa 11 zinafikisha miaka 3 na ziko healthy kama unavyoona hapo. Zina shrink, ni bonge moja la shrinkage, na zinavutika sana. Elasticity yake sio ya nchi hii. Kama unavyoona hapo zinavutika, yani ukizivuta zinafika mbali kidogo. Yani nywele zangu ni urefu wake ni shoulder length. Kwa hiyo kwa hiyo nikapaka kichwa kizima kama unavyoona. Nikapaka pia na usoni. Bentonite clay ni nzuri pia kwa uso. Then nikavaa mfuko wa plastic, ile pale paper wrap ya plastic, nikakaa nayo for
30 minutes then nikaosha. So nataka nitoe review baada ya kutumia Indian Healing Clay. Hii ni mara yangu ya kwanza kutumia Bentonite Clay kwenye nywele zangu, and I can say ni nzuri mno, kwa sababu uchafu wote ulitoka kwenye nywele zangu. Yani nilihisi nywele zangu kwamba kama ni mpya. Yani hata nilipokuja kupaka leave-in conditioner na hair cream, kwanza hata nilianza kuzispray na hair tea, kwa sababu I use hair tea on my hair, ilikuwa very effective. Yani niliona kabisa yani nywele zangu zimebadilika, texture, products inaingia kwa usahihi, na kwa kuwa sikuzishika nywele zangu wiki nzima, nimeona kabisa ule uchafu wote umetoka, na nilikuwa na miwasho kidogo, lakini Bentonite Clay ilisaidia kutoa ile miwasho ambayo nilikuwa nayo ya wiki nzima. Kwa hiyo I'd recommend this product kwa mtu yoyote ambaye anataka kudetoxify nywele zake, kwa mtu yoyote ambaye anakutana na uchafu kwenye nywele, kwenye ngozi, mtu ana mba usioisha, mtu anaona nywele zake haziingizi products, yani products zinaisha tu kwa juu. I recommend atumie Bentonite Clay, ni nzuri sana. Thank you for watching, and please usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare na marafiki zako ili nao wajifunze. Bye, till next time.